Saturday at 8:58. Your winner this year, Gabriel Gay from Tanzania, crossing the line first in a time of 22 minutes and 42 seconds. He is the first runner from Tanzania to win the Crazy Eights race, the first local male athlete to cross the line. Hii ni makala fupi ya Gabriel Gay. Gabriel Geay ni mwanariadha wa mbio ndefu kutoka nchini Tanzania. Alijipatia umaarufu kupitia kushinda riadha kwenye viwango vya juu, umbali wa mita 5000 na baadaye kuhamia nusu marathon kabla ya kuingia kwenye mbio ndefu za barabarani. Ikumbukwe tu kuwa Gabriel Geay alizaliwa mnamo tarehe 10 Septemba 1996. Geay amefanikiwa kushiriki na kushinda kwenye mashindano mbalimbali yakiwemo Peachtree ya mwaka 2016, Bolder Boulder ya mwaka 2017, IAF World Cross Country Championship ya mwaka 2017 yaliyofanyika Kampala, Uganda, na lingine ni IAF Cross Country Championship lililofanyika Denmark mwaka 2019. Katika upande wa mbio za kulipwa, Geay amejipatia zaidi ya dola 33,000 za kimarekani, ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 100 za kitanzania kwa mwaka 2018. Mnamo mwaka 2020 alifanikiwa kushiriki kwenye shindano la riadha Tokyo Olympic Game huko Japani, ambapo shindano hilo lilimpa nafasi kubwa kushiriki kwenye mbio nyingine ya Milano Marathon ya mwaka 2021 huko Italy na kufanya vizuri na kumaliza muda wa saa 2:04.55 kwa kufanikiwa kuweka rekodi nzuri kutoka Tanzania na Afrika kwa ujumla kwa kushika nafasi ya 3. Kufuzu kwake kulikuwa matunda ya chama cha riadha RT kwa kuwa miongoni mwa wanariadha mashuhuri nchini, na alipongezwa na chama cha riadha RT kwa ajili ya manufaa ya nchi na uzalendo bora. Kwa mwaka 2022, ushindi wa Geay ulikuwa tofauti kidogo na mwaka uliopita, ambapo mwaka 2022 alishiriki kwenye Boston Marathon zilizotawaliwa na wanariadha kutoka Kenya. Ila kwa upande wa Geay, aliibuka mshindi na kuwa kwenye nafasi ya 4 katika mashindano hayo na kutumia muda wa saa 2:07.53, ikiwa ni tofauti ya dakika 3 ya rekodi ya ushindi aliyopata katika Milano City Marathon. Tukiachana na mashindano ya kimataifa aliyofanya Geay, turejee hapa nyumbani Tanzania, ambapo ameshiriki vizuri na pia amefanikiwa kushinda kwenye baadhi ya mashindano ya riadha ikiwemo Ngorongoro Half Marathon. Na huyo ndo Gabriel Geay. Mimi ni Zahara Abdullah.